What's up guys? Hi guys, welcome back to Senior Dev, the YouTube content master. Aya, at the plan kama sasa niko hapa Kasororo by the way. Leo nimeamua lazima niende Kasororo juja. Kasororo kwa mwenye anauliza ni juja. Lakini niko ina busy load. Sijui itakuwaje. Sasa mambo yangu ni plan tu, hata nataka cameraman wangu waonyeshe vile. Ile tu the real thing. Sasa nataka ni at least nionekana nita capture hao mademu wa huku bwana. Nasikianga hao mademu wakali, acha nione kama tutaweza ama itakuwa vipi. Sawa. Guys, nifuaje tuone itakuwaje. Cameraman, soga nyuma kiasi at least tuone kama hii kitu itaibana. Ai, ani wa mama. Acha kwanza ni face hao mademu nione itakuwaje. Itawezekana, lakini hapa kuna watoto, sijui itakuwaje. Hey, how are you? Hey, mkwaje? Poa sana. Madam, si unisalimie tu? Yes. Poa sana. Aya, umeenda wapi? Ah, sasa tuende. Ngoja. Madam, dakika moja tu. One minute. Ngoja. Tuongee na wewe. Ngoja. Tuende. Hapa. Ngoja. Ngoja tusikie kaya anasema. Acha kuleta kwa. I don't understand. Basi endanga na kufikia. Acha asira. Na kufikia. 1 minute. Yes. Hey madam, kwani una yeye anaweza? 1 minute madam. Nakuja. Nakuja. Ngoje. Acha hasira. Ni dakika moja tu. Hey madam, kwani udemu naye ni wa matempa aje? Nakuanga tu hivi. Mimi naitwa Dave. Tumesikuza. Unajua sikuwa nadhani ati naweza simama. Tunaweza simaji. Nimeona mkeo ili pia nikaogopa. Na wewe unaitwa aje? Mimi naitwa Sophie. Unaitwa Sophie. Ai ai ai. Hii ndio mtaa yako? Eh, naishi na hapa hivi tu. Kwenu ama kulenzi? When you are my friend, you need room in the work. I mean, I'm a fananga, I'm a bear, I'm a bear, do the upper Sasakuna, Kalikom and two mapa, Nikadia and Agoja. Just have a three billion make one up and Nikasema Laziman is Mikusima Miss at least to get to Juan. Yes. Sasa kwani mko na haraka aje? Unaona pia anakuita huko. Si ananingoja, tulikuwa tunaenda hivyo soko. Ai, si mwambie endange tu. Endanga nakuja. Eh. Anakaa mtu. Tafadhali dakika moja tu si utamfikia. Madam mimi nimekupenda imagine. Sijaiona demo yako na roho poa hivi. Vile at least nimekusimamisha ukasimama. Mimi kuna penye naona. Naona. Ai, kwani unaona nini? Madam, are you dating? Me. Niambie kweli, una date? Kwa hiyo ni lazima ujue. Niambie tu, unajua sio poa tini. Unajua unaweza kuwa ni bibi ya mtu na sijui. Alafu nisikie nimeanza kwa nini unataka aje? Unataka aje? Mimi nimekupenda bwana. Hata naweza taka tuende hivi, unyeshe huku. Hata ukasa mwanaweza kataa kumchukua. Wewe tu unaweza enda juu, kuna venye naona. Ai ai ai. Wewe naona unaweza na. Ai naweza. Beba. Jibebe. Ah, thank you. Yes, trendy. Mimi nasemanga hii ni appreciation ya Mungu. Mungu aliniumba hivyo. Yeah. Lazima pia na appreciate. Yeah. Sasa ile na umeiona aje by ile. Kuna vitu mtu aende. Hebu tusonge hapa, kuna kaduki. Unaona itakuwaje? Kalia hapa hivi. Hata unaweza nibeba. Mimi nikupende. Sasa madam, hii mtaa yenu. Na nikianguka. Lakini acha ni hauna kitu sile. Hiyo si lazima. Na hapa kuna pali tunaweza pata kaloji. Kaloji. Ziko. Tunaweza enda. Twende. Bwana alipisanga au maji. Si pesa mingi. Na kwani wewe? Wewe huwezi kosa pesa, Hebu ni hebu tale. Unajua pia ni poa, una budget. Kitu kama 2000 hivi. 2000? Hiyo sio pesa mingi bwana. Alafu let me hope unakaa peke yako, si ati kwete mnakaa na wazazi tena tukienda hivyo tukikaa. Si nimekuambia tunaishi na huyo. Unapenda nini sana? Tukienda nikubaiye. Mimi bora tu tuende. Na unajua iko wapi? Unajua iko wapi? Unajua iko wapi? Hapa tu mbele. Sawa, twende basi. Leo acha nikuambie. Nimepatana na mwanaume. Lakini madam, I'm sorry. I'm very sorry by the way. It was just a plan. Niona kama unapenda hizi vitu nono kubwa kubwa. Surely, ati prank. Yeah, it was just a plan. Check. You can do it in a panga na usalami. Pole. Kama unanifanyia prank. But check. Pole, madam. Na hawa watu wa hii mtaa wanapenda hizi vitu nono bana. Guy. Unaangalia ndio mimi ameingia boss. Cameraman, look at the way.
Hawa watu wamelishtua bana. Cameraman kuja tuende.